Hii ilitokea wakati nikisafiri na wafanyakazi wenzangu watatu kutoka Simiyu kuelekea Dodoma. Baada ya kumaliza mapema kazi ya ukaguzi wa mahesabu katika ofisi za halmashauri moja mkoani Simiyu, tuliamua kusafiri usiku kurudi nyumbani ili wikendi itukute Dodoma. Tulikuwa 4 jumla kwenye gari. Nilikuwa naendesha. Mwanzoni kila kitu kilikuwa shwari, muziki ukipiga taratibu na tukiongea maongezi ya hapa na pale. Baada ya masaa kadhaa, tulipita alama fulani ya barabarani. Ilikuwa ni bango lisilosomeka vizuri, lakini lilikuwa na mshale uliochorwa kuelekea katika kijiji kidogo pembezoni mwa barabara. Hakuna kati yetu aliyekuwa anakifahamu kile kijiji, lakini halikuwa na msingi wowote kwetu, hivyo tuliendelea na safari. Baada ya dakika 20 kupita, tukapita bango lile lile tena. Hamisi, ambaye alikuwa na utani mwingi, akatuonyesha bango na kusema, hawa waliamua kukopi na kupesti jina la kijiji cha wenzao. Tukacheka na kuendelea na safari. Lakini akilini niliwaza, bango limeigwa hadi rangi na uchakavu? Tukapuuza na kuendelea. Dakika 20 tena, bango lile lile likatokea tena. Kila kitu kilikuwa vile vile, hadi sehemu ya juu kwenye kona ambako lilikuwa limevunjika kidogo. Safari hii hakuna aliyecheka. Bro, hili si lile lile? Kwezi akauliza. Nikapunguza mwendo kidogo, nikasema haiwezekani. Tulipita lile la kwanza saa 1 iliyopita. Ila wote tulijua kuwa ni lile lile, maana kila kitu kilikuwa kinafanana. Nicholas, ambaye alikuwa ameketi siti ya pembeni yangu, akainua simu yake, akazoom na kupiga picha lile bango. Tukaendelea kuendesha. Barabara ilikuwa imenyooka, hakuna kona hata moja. Lakini dakika 20 zilivyopita tena, tukaliona tena. Tuliendelea kuendesha gari moja kwa moja bila kukata kona. Dakika 20 baadaye, tuliliona tena lile bango. Ukimya ukatanda kwenye gari. Hakuna muziki wala maongezi. Geuka, Kwezi alisema. Nilisita kidogo, kisha nikageuza gari kurudi kule tulikotokea. Kwa dakika chache, hakuna kilichotokea. Kisha tuliliona tena. Bango lile lile, mahali pale pale. Sawa, hii si kawaida, Hamisi alinong'ona. Nicholas aliangalia simu yake. Hakuna network. Wote tukaangalia simu zetu. Hakuna mtandao wala GPS. Ndani ya gari ghafla, tukapoa kama tumepigwa na mvua za baridi za Njombe. Endelea kuendesha gari, Kwezi alisema. Nikaendelea kuendesha, macho mbele. Hakuna kutazama pembeni ya barabara. Dakika chache zilipita. Kisha Nicholas akachungulia mbele na kusema kimya kimya, angalia chini. Nini? Barabarani, angalia. Nilipunguza mwendo kidogo na kutazama barabara iliyo mbele. Mwanzoni sikuona chochote. Kisha niliona alama. Njia za matairi nyingi zilipita moja juu ya nyingine, kama vile gari lilikuwa likiendesha kwa miduara kwa kujirudia rudia. Hizi ni zetu, nilisema. Hakuna aliyejibu, kwa sababu walikuwa tayari wamegundua hilo pia. Ongeza mwendo, Hamisi alisema. Nikaongeza mwendo. Tulipita lile bango tena. Lakini wakati huu kulikuwa na mtu amesimama karibu nalo. Amevaa kanzu ndefu ya kijivu. Sikupunguza mwendo. Baada ya masaa mengi kupita, hata hatujui ilikuwa ni masaa mangapi,
Mara tukaanza kuona magari mengine, maduka na hali ya kawaida ya pembezoni mwa barabara. Network zikarudi kwenye simu zetu. Hata hivyo, hatukusimama hadi tulipoingia Dodoma mida ya saa 3 asubuhi. Tulipoteremka na kukagua gari, tuligundua kitu. Matairi yalikuwa yamefunikwa na matope, lakini hatukuwahi kuondoka kwenye barabara ya lami.